zimerudi. Na hata maneno mengine unasema ati wao atataka kwanza mtu mwenye atataki kwa hii kampuni. Ni mtu anaitwa, kuna viongozi wengine wanajifanyanga atajitanga hao ndio ati conductor kwa Air Force. Hao ndio wanapelekeanga president ukora. Ati wanataka ule mtu mwingine atuyo RAI. RAI hata akikuja hata apatiane president, mimi nakwambia tu kweli. RAI hata kusema analeta hapa hata bilioni 600. Hatuwezi kubali RAI akuja hapa. Hii miazi ile RAI aliangusha ile PANPAPER. Saa hii hatuwezi enda tena watu mia saa hii. Better that small thing that you have, that is the only whatever. Wanasemanga hiyo kitu. Eh, heri nusu shari kuliko shari kamili. Niko salama. Munyona kweli? Munyona. Eh, kusanga rabanga wa Arabi. Amwanga trusty. Nesi wanga trusty. Sasa imerudi. Na hata maneno mengine unasema ati wao atataka kwanza mtu mwenye atataki kwa hii kampuni. Ni mtu anaitwa, kuna viongozi wengine wanajifanyanga atajitanga hao ndio ati conductor kwa Air Force. Hao ndio wanapelekeanga president ukora. Ati wanataka ule mtu mwingine tu huyo RAI. RAI hata akikuja hata apatiane president, mimi nakwambia tu kweli. RAI hata kusema analeta hapa hata bilioni 600. Hatuwezi kubali RAI akuja hapa. Hii miazi ile RAI aliangusha ile PANPAPER. Saa hii hatuwezi enda tena watu mia saa hii. Better that small thing that you have, that is the only whatever. Wanasemanga hiyo kitu. Eh, heri nusu shari kuliko shari kamili. Niko salama. Munyona kweli? Munyona. Eh, kusanga rabanga wa Arabi. Amwanga trusty. Nesi wanga trusty.